Watache. Mimi naitwa Sifuna, katibu mkuu wa chama. Kuna wale ambao wanasema ati baba ni mradi ya wale ambao ni wafanyabiashara. Kama katibu nilitembea na baba, na kila tulipokwenda wananchi wenyewe ndio waliomba baba asimame awe rais wao watano. Nataka watu wa Mwatate mconfirm leo, baba ni mradi wa matajiri ama ni mradi wenu nini wenyewe? Wangapi wanasema baba ni mradi wa wananchi? Asante sana, Mungu awabariki. Tuko hapa na mheshimiwa Watavata, mheshimiwa Naomi Shabani.